يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا. هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا. الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Ndugu zangu Waislamu, tumeingia katika sura ya 4 ambayo tumeipa kitwa au unwan ya alwasail wal asalib. Sema tutazungumzia nyasila za tablighi na asalib za tablighi. Na yana nilizungumzia kwa ufupi neno wasila la maanisha nini na neno uslub la maanisha nini, ili zisituchanganye vitu hivi viwili. Uslubu ni kitu mbali na wasila. Wasila ni chombo unachokitumia kufikishia fikra. Uslub ni ndia ya namna ya kupeleka ile fikra yako. Nikaeleza umuhimu wa zitu hizi. Sasa leo tutatembea kwenye maswali mawili. Ni zipi? Tunaanza na nyasila, kisha tutakwenda kwenye asalib. Ni zipi nyasila zilizotajwa na Qur'ani? Yaani Qur'ani imemtaka mubaligh atumie nyasila gani katika kufanya tablighi ya ujumbe wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hakuna jibu la swali hili kwa maana ya lilivyoulizwa. Uislamu ni dini ya milele, na siri kubwa ya kufanya Uislamu uwe ni dini ya milele ni kwamba wakubaliana na kila wakati na kila zama. Na kiungo muhimu cha kufanya Uislamu ukubali kila wakati na kila zama ni kutoingia katika ufafanuzi wa mambo na kutosheka na kutoa fikra za jumla. Mathalan, Uislamu ulimkhutubu mwanadamu wa karni ya kwanza, yani wa kabla ya miaka 1400, ikamtaka aende haji. Wasila, chombo cha kuendea haji wakati ule ilikuwa ima ni farasi au ni ngamia kwa wale watu wa Arabuni. Lau Uislamu ulimwambia wakati ule, halikuwa mwanadamu wakati ule hafikiri kuna kitu kitakuja chaitwa gari, hafikiri kuna kitu kitakuja chaitwa train, hafikiri kuna kitu kitakuja chaitwa nini, ndege. Haimpiti hata kwenye khatiri yake mwanadamu ule alikuwa jangwani, ambao alikuwa haoni mbele yake isipokuwa farasi na nani na ngamia.
Lau Uislamu ulikuja kumwambia wasila wa kuendea haji ni ngamia na nani na farasi peke yake, ingelikuwa mwanadamu wa leo hawezi kwenda haji. Leo si ulimwengu wa kupanda ngamia wa kusafiri kwa miezi 6 wewe ndio Maka. Sasa utaona Uislamu umekuja tu umekwambia walillahi ala nasi hijjul baiti man istataa, umeweka kaida kulia awezao. Katika kuweza, maana ya istitaa, wasema wanazuoni ili neno istitaa lina maana mingi ndani. Al-istitaa inakuja ni maana ya al-qudra al-iqtisadiyya wal-maliyya, uwezo wa kimali. Istitaa inakuja kwa maana ya al-qudra al-jasadiyya was-sihhiyya, uwezo wa kimwili na wa kiafya. Ila leo waweza kumpata mwanamke ama mtu mzima ama mwanamume mzee ana miaka 90, guu hawezi kuinua hapa na pale. Mwenyezi Mungu akampa uwezo akamtajirisha katika umri ule, atakwenda vipi haji? Hawezi kwenda haji, hana istitaa. Taban kuna tafasili zake katika fiqh, sitaki tuingie hapo. Huyo atamwakilisha mtu amhijie kwa nini? Kwa niaba. Hayo ni masala yameelezwa katika fiqh. Kuna al-istitaa, wanazuoni wamenena ni ar-rihla, hizi zipando za kuendea hizi. Sasa kila wakati una kipando chake. Qur'ani haikungia kukwambia ni farasi ni ngamia, imekwambia manis tataa, kaida amma. Sasa leo sisi tumefika kwenye treni na ndege na magari na mameli. Sijui kama ulimwengu katika hisabu ya Mwenyezi Mungu utaendelea tena miaka mingapi baada ya hapa kiyama, lakini hebu tujaribu kutasawar baada ya miaka 100 ulimwengu utakuwaje. Ile hali ya usafiri Uislamu wakubali, chombo kitakachokuja wakubali. Sasa katika tablighi pia Uislamu haukuja ukatuambia sisi mubalighina katika kufikisha ujumbe huu wa Kiislamu kwa watu, zombo zinaotumika ni hizi. Sababu kila wakati waweza kuwa una zombo zake. Uislamu umekuja tu kutuwekea ile nilowaambia jana, frame. Chombo chochote tumia, lakini kwa sharti kiwe na misingi hii. Msingi muhimu ni mashru'iyatul wasail. Chombo chochote kinachotaka kutumiwa kitembee katika msingi wa Kiislamu wa hukumu 5: halali, haramu, wajib, makruh, mubah. Kiingize katika mizani hii. Kikiwa ni cha haramu hakifai, cho wenyewe. Kikiwa ni halali ufaa. Kwa hivyo chochote kinachokuja kwenye mkono wako kama mubaligh, wakiona naweza kukitumia kusambazia Uislamu, kitumie kwa sharti kiwe kitakuwa ni mashrua, yani ni chakubalika kisharia katika Uislamu. Lakini huwezi kunena kuna watu mimi nataka kuwafanyia tabligh, na nimejaribu hawa watu kuwakusanya kila aina ya mbinu kuwakusanya, haiwezekani. Lakini hata mimi leo niwanunulie miraa waweke nyumbani na yuwa hawawezi kuikosa. Wae waketi kilo, lakini mimi lengo langu si nini? Si masala ya kusaga. Mimi lengo langu nataka tu lile gomba natumia kama wasila tu kuwaeta pale nyumbani ama kuwaleta pale linowafanyia tabligh. Tabani hii si wasila katika Uislamu. Uislamu haukubali kutumia chombo cha haramu kwa lengo takatifu. Kwa lugha ya kileo mara nyingi nimeizungumza, Uislamu wakataa msingi unaosema alghayatu tubarrirul wasila, kwamba lengo la halalisha nyasila. La, hii ni fikra za kimagharibi.
Haya nieleza, nina mfano mingi liwaeleza. Ule jamaa alojepa akatoa sadaka, lengo lake kawa kumfanya nini? Kuwasaidia maskini. Tabani ile ni katika masala yuwatumia chombo cha haramu kwa malengo matakatifu, haiwezekani. Wajepa kisha wenda haji, haiwezekani. Wadhulumu, wanyang'anya kisha wajenga msikiti, haiwezekani. Tabani itabaki ni misikiti kusifiwa na watu, lakini kwa mbele ya Mwenyezi Mungu itakuwa ni habaan manthura. Mwenyezi Mungu katika baadhi ya hadithi tuambiwa kuna watu watakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, katika tasawwarati zao wao wana amali kama majabali, sio? Manake mashallah wamejenga misikiti 20, sijui madrasa 50, sijui nini, lakini wakaenda kwa Mwenyezi Mungu wadirike sufuri. Waulize ziko wapi zile? Wajibiwe la yuta'u Allahu min haythu yusa. Mungu hatiiwi wakati anaasiwa. Huwezi kutukua maasiya yake ukayafanya ndio taa. Huwezi. Wengine ukwambia mwanamke maskini, mimi si lengo langu kuzini naye, mimi lengo naye na Mungu ule unazijana una nini, mimi nitakumsaidia. Najua mimi nikilala na yeye zile 500 nitakao kumpa zitakwenda kuwalisha riziki. Hiyo kwa Mwenyezi Mungu haina mizani. Hiyo ni zina. Ikiwa kweli wataka kumsaidia, tunda tumpe. Ikiwa kweli wataka kumsaidia, umemuona ni mwanamke uko barabarani, si kwa kutaka kwake, ni kwa kusongeka na maisha, mtafutie ndia ya kumkidhia maisha yake, aondoke pale barabarani. Huko kumsaidia, huko kumuokoa. Sasa hapa ndipo mahala muhimu mubalighina wataka wajue, na hapa ndipo kunapotofautiana kazi ya tablighi na kazi ya siasa za kisasa. Siasa katika mafuhumu yake minal asafi ya kisasa haitagui itafikia malengo yake kwa chombo gani, haitagui. Leo lao mwanadamu aweza kuandika. Unajua kuna tarehe nyingine huwezi kuiandika watu wakiwa hai, na ndio utakuta hata baadhi ya ulama wetu zamani Kiislamu na hata wa sasa, kuna wengine katika kuandika zitabu walikiziandika wakiatawasia zisichapishwe mpaka baada ya miaka kadhaa. Pengine utajiuliza nini hucha huyu? Si masala ya kucha, ni katika masala ya hikma, kwa sababu tarikhi ni kuwazungumza watu mazuri yao na nini na maovu yao. Ukiwazungumza watu wakali hai wengine, ukawazungumza watu zijana zao wakali hai, utaitazita kwenye moyo. Lau hii tarikhi ya siasa zetu zaweza kuandikwa sasa hivi, si za yeo, za kutoka huko katika 70s, wapata wale waliokuweko ndani ya hizi siasa, waliokuwa deep, wakakueleza zile tili zilizokuwa zikipangwa ndani, na mambo ambayo yalikuwa yakifanywa na watu waliokuwa wakiyafanya. Sasa nyingine ukiambiwa akili yako haiwezi kuamini kabisa, huwezi kuamini. Kwa min ajili ya kuhakikisha mtu tu kwamba hapa mimi propaganda yangu itafaulu, hapa mimi nitashinda, hapa nitapasua, kisha nyuma atakaokuwa shauri zake. Kuna mambo mtendeka makubwa sana, makubwa sana, huwezi kuyanena sasa, sababu ni zitu zaweza kuleta fitna. Sasa hapa ndipo mahala tablighi inapotofautiana na siasa, ambao minal asaf leo pia hizi, wajua siasa imetutawali kwenye maisha yetu leo. Kawaida, mfano katika biashara kuna mbinu zake. Wewe ukiwa mfanyaji biashara leo, kwatakikana uaminifu, ukweli, bidhaa ni zipi na nini, kuna mambo yake. Katika madaktari kuna mambo yake, katika tablighi kuna mambo. Lakini leo siasa imekuja kutawali leo, mpaka maisha yetu yote tumekuwa tuyaendesha kwa kuhadaana. Maisha yetu mingi leo tuyaendesha kwa kuhadaana, na kila kitu ni deal. Kila kitu kimekuwa ni nini?
Ni deal. Leo wewe kama mkuu wa fundi wasikizana naye kazi mahala, wataka kujengewa dhihnia ina uhukumu katika muamala ule, ni deal. Ni yeye atakutia hasara wapi, atakunyang'anya wapi, atakurusha wapi, na wewe utamuumiza wapi, utamrusha wapi. Hatari inapokwenda. Yaangalieni ya maisha. Siasa zimetuingia sana mpaka hatujielewi saa nyingine sisi tuko wapi. Hali muhimu. Alghaya la tubarriru alwasila. Pili, maisha ya siasa kwake si tatizo kukiwadhif, kukitumia chochote ambacho kitatumia malengo yake, hata dini. Leo mfano kuna usemi usemwa kuambiwa sisi viongozi wa dini msingie kwenye siasa. Tuuliza kwa nini? Makupendao kuambia mambo. Kuambia sisi tuko advise usingie kwenye mambo haya. Kwa nini? Utavundiwa heshima yako. Kwa hivyo hapo ni mahala pasokuwa na heshima. Yani kuna ikrar. Sio? Tumekubali hivyo yani. Tumekubali yani kwenye siasa mahala ambapo hapana heshima. Angalia vile tunavyofanywa brainwash. Wewe usingie hapo utakosewa adabu. Wewe usingie hapa hutoyaweza hapa ambayo unataka mambo ya misimamo na nini, hapa ni mahala ni upepo na navendao. Ukipiga joshi utakwenda joshi, ukiomba tingi utashuka tingi. Sawa, tumekubali. Tanazula. Tasaluma yani. Sikukubali kwa maana ni sawa hiyo fikra. Okay, sisi tutaketi kando. Basi tafadhalini na nyinyi dini msitukue huko. Hapa kuna mughalata mkubwa sana. Nyinyi msitukueni dini pia kwenye siasa, kwa sababu mnapoitukua dini mkaileta kwenye siasa, sisi itatubidi tuje kuilinda huko, kwa sababu mkiichafua mtachafua sute. Tukubaliane mashekhe wasije kwenye siasa kwa sababu hamutaki dini iletwe kwenye siasa, na nyinyi mlioko kwenye siasa iwateni dini kando. Msitumie aya kwenye majukwaa, msiwadhifu dini kwenye majukwaa, kwa sababu maichafua dini. Mnapoichafua dini mwachafua sute. Ukitaka insafu tuzungumzeni namna hii. Lakini leo wewe utaona lengo ni kutublock sisi katika maisha, tuketi kando na maisha kabisa. Nyibaki ni kuswalisha tu msikitini na ngoja mtu atakutoa zaka ikuuliza. Mbinu ziko hapo, na hii ni siasa imeanza juu mbali huko, siasa ya kuwaepusha kabisa viongozi wa dini na maisha ya binadamu. Leo utakuta kuna misamiati minal asaf leo yatembea kwenye siasa makosa, na sisi kama mashekhe ni wajibu kuyaweka sawa. Leo mathalan taqiya katika ushia sivyo inavyozungumzwa leo na walioko kwenye siasa. Taqiya inavyozungumzwa kwenye siasa ni alghaya tubarriru alwasila. Mtu atakufanyia atakalo kisha kubasta, lakini sisi tuna taqiya. Sisi hatuna taqiya hiyo. Hatuna taqiya ya kuzanya watu. Ifahamike vizuri sana, taqiya si kunena urongo tu ujisikiapo kunena urongo. Taqiya si kuhadaa watu ujisikiapo kuhadaa watu. Taqiya iko kwenye dini, imewekwa wakati wewe unapohatarishwa maisha yako, kama Ammar ibn Yasir aliposhikiwa upanga muhuawa mtukane mtumi, akamtukana, akarudi kwa mtumi sallallahu alaihi wasallam yuwalia, sema ya Rasulullah, nimekutukana mimi. Akamwambia fa in aadu fa'ud, wakirudi tena na nitukana tena, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, isipokuwa yule alotishiwa, alotendeshwa nguvu, ametishiwa maisha yake, ametishiwa mali yake, ametishiwa heshima yake, pale akaweza kuzungumza kinyume ili kuokoa roho yake. Imam Sadiq alayhi salam asema innama wudhi'ati at-taqiyatu lihifdhi ad-dimaa fa idha balaghat at-taqiyatu ad-dimaa fala taqiya. Taqiya imewekwa kulinda damu, ikiwa taqiya itatawanya damu hakuna taqiya.
Taqiya imewekwa kukulinda na dhulma. Ikiwa taqiya itakupeka udhulumu, hakuna taqiya. Tuelewana vizuri sana jamani. Kwa hivyo hii mistalahati yatakaitumiwe vizuri sana mahali, kila mahali. Msiitukue kwenye siasa, msiitukue. Kama masalan mtu afadhali apinge, kwa maana masala ina ikhtilafu za madhhabi. Kuna madhhabi mathalan hayakubali muta hiyo, lakini nataka tufahamiane, na si kila anenao hufanya muta huifanya muta vile ilivyo. Pia lazima kuwekane sawa. Akasingizia ushia, kwa muona mtu leo tukuzie mwanamke kwamba mvika amempigia muta ustadhi, wewe upigwa muta hiye, haendi hivyo shekhi. Kuna process kama ndoa, kuna process yake, kuna mahari, kuna sighatul aqdi, kuna eda ndani, kuna mambo mingi. Si masala unatiania tu muone mtu shike mkono ndiani kisha kumtukuuliza ni ombe muta, la, si hivyo. Hiyo nzina. Hii ni katika masala mamoja ya makosa ya watu kuwadhif. Leo umekuwa kila mwenye girlfriend na mwenye boyfriend unena muta. La, na watu wasiutumie. Wapingao waipinge, lakini waikubalio waifanye kulingana na process zake za kifikihi na sharia zake. Bikra huwezi kumuoa muta mpaka kwa idhini ya nini? Ya mzazi wake. Usiende kuitukulia banati za watu tu, watu wakaiolea muta wakaharibu vijana. Sharia ni zile zile za ndoa. Kijana binti miaka 14, 15, 16, kama ukataka kumuoa nikah daim, lazima ufanye nini? Upate idhini ya nani? Ya babake. Ikiwa nikah daim wataka idhini ya babake, kefu muta? Hakuna muta, si muta hiyo. Wewe ndoa haikupita hiyo. Wamoa babake, wazazi wake hawajui, kisha yasingiziwa nini? Yasingiziwa muta. Pana haja hizi fikra za kidini. Na ndio leo utakuta wengi pengine wanaoipinga muta wana sababu za kifikhi wenyewe wengine, au wengine waiona sivyo hivi inavyofanywa, ambapo ni makosa. Kwa hivyo ndugu zangu, dini tusiipeke kwenye siasa. Kama tunataka mashekhe wasije kwenye siasa. Kwa hivyo ukienda kwenye siasa, tembeani na istilahi za kidemokrasia. Musinue bendera za la ilaha illa Allah, wala za taqiya, wala za mafhumu nyingine yoyote. Na mtu ajue, akiwa aelewa afanya yale kwa kuelewa, achafua madhhabi yake na dini yake bila ya kujua, avunda, kwa sababu ajenga concept ya makosa kwa watu kuhusu taqiya. Leo nimezungumza na wanasiasa kadhaa ambao wengine si mashia, mambo wasipendi kuyanukuu, lakini nitakamujue ile vile mnavyoathiri katika jamii. Kuna wanasiasa kadhaa hapa huja kunitembelea, uzungumza nao. Mmoja katika kuzungumza naye, tumfika mahala tujadiliana, ana fikra mimi sikubali, yeye aitaka. Mwisho ananiambia mimi, kwa sababu nyinyi mna taqiya tu. Hamna taqiya, si taqiya. Shekhe, mimi nataka kunitoa kwa taqiya kwenye maslaha ya umma mzima. Kipi kinachonitisha kutangaza msimamo wangu mimi? Kwa taqiya gani naunga jambo ambalo siliamini na najua ni kwa madhara ya umma wangu? Taqiya gani? Taqiya gani nitokee mimi leo inambie niunga mkono katiba na hakika katiba ina madhara kwa umma wangu, hata kiniuliza Mungu anambia lakini sasa tuna taqiya sisi? Hizi ni zitu za hatari, na zimekuwa zazungumzwa mpaka kwenye majukwaa na baadhi ya wanasiasa, mpaka wasiokuwa mashia na nini, wote mko sasa, kila mtu akikuona kisi mna taqiya nyinyi. Taqiya na kuzanyane umma kwa ina la taqiya. Kwa hivyo ushia ndio umekuja kuleta maslaki za kuzanya watu. Kesho mko tayari kutukua uzito huu? Tarikhi hii ambayo itatuambata kesho ya uharibifu wa umma na kuwazanya watu kwa jumla na reja kwa jina la taqiya. Haya ni masala kwa insaf nazungumza, simpijilizi mtu. Tuweni na hadhari. Atakaye kuingia kwenye siasa aingie kwenye siasa kwa misingi ya kisiasa, asitukue concept za kidini akazitezea.
kwa sababu hajidhuru yeye wala hanidhuru mimi, adhuru na kizazi kitakachokufuatia baadaye, wanaokwenda kwenye maslaki hii na kwenye madhhabi haya. Avunda haiba ya madhhabi. Na hapa ndipo tunapokuja sisi kusema, mkiwa mataka mashekhe wasije kwenye siasa, na dini msiitukue kwenye nini, kwenye siasa. Na nyingi mimi nimependa zaidi kuzungumza upande wangu, na kuweza kuwa kwa upande wa ahli sunna na nani na wengine, yako matatizo haya, kunapotezewa fikra za kidini zikapelekwa kwenye siasa. Kwa hivyo alghaya la tubarriru alwasila, lengo takatifu halihalalishi chombo kichafu. Mwenyezi Mungu ataka malengo yake yafikiwe kama yalivyo matakatifu, yafikiwe kwa ndia takatifu. Hivyo ndivyo anavyotaka. Na ukirudi katika sera utakuta mambo mengi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam ilifika wakati malengo yake haya mkononi hayataka, lakini aona kuyafikia sasa hivi nitachafua wasila nitakao kuufikia. Niko tayari kusubiri miaka 5 nifike, si tatizo, lakini nifike kwa nini? Kwa ndia takatifu. Mimi nimewaambia katika sulhul Hudaybiyah, hisabu zote unazozijua wewe, Mtume alikuwa aweza kuitukua Maka kwa hisabu yoyote itakayo, ya kijeshi, ya kidunia, ya kinguvu, ataitukua. Ya kimungu hatuna shaka kwamba Mtume alikuwa akitembea kwa nini? Kwa taufiki ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Akaenda akasaini mkataba, na akawa tayari kusubiri miaka 3 atakuja kuitukua kwa wasila muqaddasa wa ashraf. Subra. Mambo mengine tusiwe na haraka. Tukiwa na haraka tutapanda haramu, tutapanda zombo za haramu. Kwa hivyo mambo bado yaendewe kwa misingi yake. Wateni demokrasia itesi. Haijaiva siasa ya Kenya watayalamu, haijaiva siasa kuingizwa mitazamo ya kidini, haijaiva. Siku moja kama hikma, Imam Khomeini ametoka Irani, amefukuzwa wakati apanga mapinduzi, akaja Iraq. Akija Iraq akapambana na mmoja katika wanazuoni wakubwa waliokuwa kwa Iraq, kina Said al-Hakim. Katika mijadala nataka kuwaonesha vitu hizi kama mfano tu. Said Hakim ilikuwa yuwampinga Imam Khomeini kufanya mapinduzi Irani, si kwa sababu yeye haungi mapinduzi. Katika kutathmini kwake mambo aona wakati ubado. Said Hakim aona wakati ubado. Imam Khomeini asema la, wakati umeiva tayari. Katika mijadala nilivyonukuliwa na baadhi ya walimu zangu, ibara zilizotumika fupi, Said al-Hakim amwambia Imam Khomeini, inni arahu hasaniyan. Imam Khomeini amwambia, la maulana, inni arahu husainiyan. Ule amwambia, mimi naiona situation bado ni ya Imam Hassan, yani fanya sulh, compromise na Shah, uokoe kikundi kitoto pia kitapotea hiki. Imam Khomeini amwambia, la, mimi sizioni dhurufu ni dhurufu za Imam Hassan za kufanya sulh, mimi naziona dhurufu ni dhurufu za nani? Za Imam Hussein, hizi ni za mapigano. Sasa angalia hizi wanazuoni wanavyotathmini mambo. Tumeiva, tumefika, tuko katika fatra hasania ama tuko fatra, au kwa mustalahi tuwete mustalahi za Waislamu wote, tutoke kwenye fremu ya madhahabi, tuko makia au madania. Hizi dhurufu za Maka ama hizi dhurufu za Madina? Tutasarraf kama alivyotasarrafu Mtume Maka,
ama tutasarraf kama alivyotasarrafu mtume wapi? Wataka tathmini, haitaki hamasa. Kwa hivyo Uislamu mimi naona ni mapema sasa hivi, haujaiva, watu hawajaiva kuingizwa kwenye siasa. Si matezo kuingia katika siasa Kiislamu. Sikubali siasa itaitwa ya Kiislamu na bado kuna mtu avoti kwa 500. Sikubali siasa kwamba itakuwa ya Kiislamu, wewe uloinua bendera ya Kiislamu wapanga budget ni kura ngapi utazinunua. Hata ule atukuzia ya la ilaha, kila mmoja sasa hivi ashapanga, mwenye 50 million, mwenye 30, kulingana na manake senator na governor bahari kubwa, sio ni kuangalia ni kura za county nzima. Lakini ikiwa ni mbunge wa Lamu East pengine 30 milioni zitatosha. Ikiwa ni mbunge pengine wa Lamu West pengine 40-50 milioni wenyewe kwambia zitatosha. Lakini ikiwa ni governor kwa zungumza lugha za 100 kwenda juu, sio? Kwa hivyo kila anayepanga siasa sasa hivi ajiandaa akaunti yake ya kununua kura. Sasa la ilaha illallah itatoka wapi hapa? Sasa hizi ndio siasa za dini tutazipanga? Hatujaiva. Ikiwa mtu hatujaiva kutoka nyumbani kwako ukatolewa na imani yako ukenda kuvoti bila ya kuja mtu kukutoa, umefika wakati wa kuleta Uislamu? Ikiwa kwenda kwenye debe twapeka na 500, je ikiwa kwenda kwenye jihadi? Je kesho ikiwa huko Mbee ni bomu, ni bunduki, tutawatoa watu kwa senti ngapi? Bado. Kwa hivyo ni kuzijua stages. Siasa ziko hivi, sineni tusiingie. Nifahamike vizuri sana mimi sio katika wale wapiga udebe watu wasivoti. Sineni tusiingie kwa sababu ni sharrun la budda minhu. Hii ni shari, hatuna budi nayo. Tukiwa nde mbalaya, tukiingia ndani ndio ule in kunta tadri fatilka musiba wa in kunta la tadri falmusibatu a'zam. Tukiwemo ndani ni msiba, lakini tukiweko na nde ndio msiba mkubwa zaidi. Yote humo nusu na hupitwa namna hii. Tumo nusu na jamaa huzivuisha namna hii, hujepewa tukiona ardhi zetu, haki zetu na nini. Tuneneni sisi hatutaki gavana, hatutaki seneta, hatutaki chochote. Allah tafanya tu tukuketiwe. Utakuwa yeye na za misikiti zitapijwa ardhi pia. Leo pita mahali Mombasa naambia kwa makaburi hujengwa jamaa ndao huyu. Hakuna jini wa mchana wala wa usiku. Nyinga unena ati mko mkicha kupita maziarani usiku. Wa sasa kuna wahuni watakujengea pale maziarani. Kisha na kama kuna hoyo jini na shetani atoke maziarani. Hakutoki. Wala walioko ushinda majini sasa ya. Majini wakimbia wao. Ala kulli hal. Kwa hivyo ndugu zangu, Uislamu umemtaka mubaligh tumia chombo chochote kufikishia ujumbe, lakini kwa sharti kiwe cha halali, kitakatifu. Mubalighin wasitukuliwe na mawimbi ya wanasiasa kwamba twaweza mtezo mchafu wowote maadamu tutafikisha ujumbe. La. Wata leo nikose watu, lakini baada ya miaka 100 watu watakuja kufahamu kwamba ule ulikuwa ni ukweli, na hii ndio Uislamu utakao. Wa ila kuna baadhi ya watu wakati walipokuwekwa uwandani, mtukue Imam Hussein alikuwa na watu 70. Lao walitaka kuingia haraka kuwin, alikuwa na watu 70 na alimalizwa na watu 70. Lakini baada ya miaka 1000 na miaka 90 ya leo ujumbe umefika. Kwa hivyo malengo ni ujumbe ufike. Malengo sio mimi nimekuwa. Hapo kuna muhimu sana. Sio mimi nimebaki, sio mimi nimeshinda. Umeshinda nini? Ujumbe wa Kiislamu. Haki imefika. Ule alikuwa kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni nani anayepigana fi sabilillah? Nimesoma hadithi hii mwaka jana. Ni ule anaopigana akitokana na walikuwa kombe ule mwanaombe. Ama ni ule akamhesabia yote, kila hesabu amtajiazo Mtume akamwambia zote hizo haziko fi sabilillah.
fi sabilillahi ni man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya, ni yule anayepigana neno la Mungu libaki juu. Yeye alibaki, hakubaki, watu walimtaya, hawakumtaya, walimkumbuka, hawakumkumbuka, sio muhimu. Muhimu ni kalimatullahi al-ulya imebaki katika ardhi au haikubaki. Kuna wakati wewe waweza kuwin wewe binafsi muballigh, lakini ukimalizika wewe na fikra ikaenda, yani hiyo maana yake ar-risala lam tantasir, risala haikuwin, umewin ni wewe. Lakini kuna wakati risala tantasir, hata kama sisi sote tutafeli, lakini fi natija risala itabaki katika nini. Na hadafu ya tabligh tumenena nini? Isalu ar-risala, ni kufikisha ile risala kwa watu. Suala la pili, ma hiya ahamu wasaili tabligh? Kwa hiyo ikiwa Uislamu umetupa tu misingi, wanazuoni wasema ni zombo gani leo katika ulimwengu tunaoishi sasa muhimu za tabligh? Kama ni zingi sana, mimi nimekuja katika ahamu na takriban nimekusanya zombo kadha wa kadha, na nimezigawanya katika makundi zombo zenyewe. Kundi la kwanza nimeziita ni centers na taasisi, almarakizu walmuassasatu tablighia, center na taasisi za tabligh, nitazitaja zilingiao hapa ndani. Kundi la pili nimeziita ni wasailul i'lam, kwa maana yake pana ya media pana, sio radio tu na TV, kwa maana yake pana. Nitakuja kuzitaja zitu zote zinaoingia hapa. Tatu nimetaja alfannu wariyadha, sanaa na sports. Nne nimetaja kundi ni annadawatu warihlat, nimekuja kutaja masala ya hizi warsha nini, congress za mazungumzo na nini, trips za watu kwenda mandari kwa lugha za kikwetu nini, hizi zote zaweza kuwa ni zombo za nini, za tabligh. Tano nimetaja ni alqalam, nimeweka peke yake alqalamu walkitaba, kalamu na uandishi. Sita la mwisho kundi nimeziweka ni aladawatu elektronia. Leo tuaishi katika ulimwengu wa electronics na zitu zinazoingia hapa. Haya ni makundi sita ambazo hizi naziita ni aham kwa wakati muasir, ahamu wasaili tabligh, zombo muhimu za tabligh. Kundi la kwanza, tukija katika masala, nitapita mbio mbio kwa sababu kila kitu kingine tataka darasa peke yake. Katika masala ya centers na taasisi za tabligh, mfano hauzat, nakuja kueleza hauza, maahid hizi polytechnic, madaris akademia, masajid msikiti, marakiz thaqafia hizi cultural center, maktabat public libraries. Hizi zote tutaweza kuziingiza na nyinginezo chini ya neno nyasila na taasisi za nini, za tabligh. Hizi ni zombo zaweza kuwa kutumika kusambaza risala na Uislamu katika jamii. Nikianza na hauza, mustalahi wa hauza na kusudia mimi ni madrasa za kidini, so kuwa skuli, hauzat ilmiya. Hiki ni chombo cha kwanza cha tabligh, bali hiki ndio uti wa mgongo wa tabligh, na nikianza mwanzo, zingine zote hazitembei bila ya chombo hiki. Zingine zote zitakao kufuatia baada ya hapa, misikiti, skuli, sijui cultural center, kila utakachokufikiria, media nini, kalamu, mimbari nini, zote hazitembei ikiwa hapa kwa salama, kwa sababu ndio moyo ambao una pump damu katika kila kiungo. Zilizobaki zingine ni mikono na nini, kwa sababu hapa
katika hauzat ilmia, kwanza dauri lake la kwanza katika tabligh ni kwamba hapa ndiyo senta, ndiyo masna, ni kiwanda cha kutengeneza watu wanaoitwa nani? Mubalighin. Hapa ndipo kiwanda, na hapa ndipo pale siku ile nilipowaambia pakitoshughulikiwa hapa, zitu zingine zote za tabligh tunazozishughulikia twapoteza wakati. Wale wanaopiga mayowe, mbona mashekhe wako hivi, wajue pahala pa kwanza pa kurakibishwa na kusahihishwa ni kurudi wapi? Hapa. So hapa ndio kiwandani, ndipo panapotengezwa wale watu. Kwa hivyo hauza ilmia leo unapozungumza kama kwetu hapa amu marakizi zetu za kusomesha dini maarufu kubwa, sitaki kuingia kwenye kutaja majina tukasahau nyingine ikawa pengine mbaya, lakini ziko maarufu kwenu. Hizi ndio moyo wa tabligh kwanza, lakini minal asaf chombo hiki kwenye jamii yetu hakitumiki. Minal asaf, sitaki kurudia maneno, bali chombo hiki ndipo mahala pa dharau katika jamii yetu, bali mpaka wale walioko hapa wanaotengenezwa kuja kutuhami sisi hatuna maina isipokuwa mkuu nani? Talaba, mahaji. Iangalieni ile nini mentality tulizonazo vile namna tunavyofikiria. Sasa wapatarajia mahala tunapopa dharau, mahala ambapo ndio kitambara chetu cha kufutia mkono, simambia Waswahili, ndio tunatarajia kutengeneza watu gani? Yatosha hiyo kwenu kuwapa ile taswira hauzata ilmia. Tujiulize wetu wako wapi katika hizi hauzati tunaowaunda, na wale walojitolea kuketi kuundwa sisi kwa mtazamo wetu ni kina nani? Mimi nitakupa mfano tu hapo, na narudi pale niko kwenye kutanabahisha, siko kwenye kupiga debe. Leo mathalan utakuta utatamani wawili watatu na wayua wasitaki wapokonya haki zao, Mwenyezi Mungu awajaze khair. Utatamani Ramadhani mzima hii aje mtu amekwambia nimewakumbuka wale wanafunzi wamezotoka makwao, wametupa kila kitu, waketizia usoma dini kwa minajili ya tabligh, na mimi nakumbuka sasa leo wafanye iftari, wafanye watindie nyama na wao wale. Tawakumbuka wakati kimekuzidia na cha kufanya, utasikia zile lugha zipeke kama talaba. Minal asaf yani unapeka debe la taka katupe. Sadakati zote, mikakati yote, watu waweza kuwa na bidii, mimi hunena na sipingi, watu waweza kuwa na bidii leo ya kutafuta senti, kufanywa lile ya kutafuta, na si hapa ni kote. Mimi sizungumzi kwa niaba ya kituo, pengine kaweza kuwa kuna sababu nyingi hapa za watu kuweta, wengine wana hasasia, wako sensitive na madhahabi, wako kupeka paleta kwa kusaidia ushia na nini, si tatizo. Kuna zingine usaidiwa. Mtu atakumbuka hapa siku ana mgonjwa hospitali, ameambiwa atakikana damu. Utapata wapi damu? Talaba. Tutakuwa mtu mtaka damu yao amu mzima yenye population ya watu 30,000 ama 40,000, hakuna mtu akuweza kupata katika familia yake, katika ndugu zake, katika marafiki zake wa kumpa damu. Mpaka wapi? Kwa talaba, yani straw ya damu tunaiweka. Sasa angalau damu ile mnaokuja kuitaka hamuiletei maharago na nyama ya kuingizwa. Haya tuangalie how sisi tuko serious na mambo yetu. Heti saa nyingine kuna baadhi ya madrasa hapa vijana za kuketi siku 2 siku 3 wana chakula ala kule hapa. Kwa hivyo mahala hapa tunapopaita hauza, mahala pa kwanza ni mahala ndio kiwanda
Ikiwa leo nyuma panga redio, ikiwa leo mapanga magazeti, ikiwa leo mapanga malibrary, fi natija bila ya mtu huyo anayesoma akaja akanena yafao kunenwa pale, zitabaki ni decoration. Alhamdulillah, umepanga mashelfu zitabu zizuri ziketizie, lakini la amala laha, hakuna. Paka kuwe na wasomi wa kidini wa kuziendesha hizi zitu, lakini hatushughulikii. Pili, hauza mbali na kwamba ni kiwanda cha kuunda mubalighina, hauza ni senta ya irshad na tawjih, kwa sababu sisi Waislamu tuamini maisha yetu yapekeshwa kwa mwongozo gani? Wa Kiislamu. Lolote la muhimu litokealo katika jamii, mato yetu yote huzungua wapi? Sasa yao kukatokea lolote hapa la kidini, watu wote tazungua mato. Mwenye kuangalia riadha, mwenye kuangalia safa, angoja uamuzi kutoka wapi? Kutoka pale. Angoja mwelekeo kutoka wapi? Kwa hivyo hizi ni center za kuguide watu, wanaita guidance and counseling, at-tawjih wal irshad. Si tu masala ya kumweta mtu mmoja kumnasihi, kwa maana ya kuinasihi jamii mzima. Jamaa, mwelekeo ni huu. Hizi ni marakazi zitakazifanya kazi hiyo, na hili ni dori muhimu katika masala ya tabligh. Tatu, hauzat ndiyo marjaia diniya. Nasema kwanza, hauza ni kiwanda cha kutengeneza nini? Mubalighin. Hauza ndiyo inaoelekeza watu katika mielekeo muhimu. Hauzat ndipo mahala watu wanapopata majibu ya fatwa. Hivi ndivyo katika tarikhi yetu hauzat ziliundwa hivi. Leo wewe ukipatikana na tatizo, kumetokea tatizo la mtu amemwata mkewe, sijui yatikika, pa kukimbilia wapi kwenda kupata majibu? Ni kwenye hizi center za elimu, kwa sababu mahala palipo hauza ni mahala panapolelewa mubalighin. Ni maana wale wanaowalelea mubalighina ni watu wao wameiva kielimu. Kwa hivyo katika hauza siku zote ndio utakwenda kudirika mabongo ya kidini yako pale. Hii ndio tarikhi yetu, na ndio leo utakuta hauzatun Najaf, hauzatu Qum, hauzatul Azhar, hauzatu Zaitun ni Tunis, Azhar pale ndio utakuta mabongo ya maulama. Ukienda Qum ndio enda kukuta mabongo ya ulama. Ukienda Najaf Iraq ndio kukuta mabongo katika zile center za Kiislamu, Masri, wapi kote pale ndipo mahala penye ulama, na pale ndipo kunapotoka miongozo ya kifatwa. Fatwa hazigawanywi kama pamphlet barabarani, wala si kila inuki yao hutoa fatwa. Hizi zote zinataka kujengwa ziwe na mieleko hii, na hii ndio inawafanya watu wasiyumbe yumbe. Ndio maana kuyumba yumba, wakati unapofanya wewe bidhaa yako ya nyumbani ya upishi waweza kuinunua popote, kutagui, ndipo pale nyumbani mara kunapokuwa na maradhi aina yoyote. Wewe ukitoka upatapo Mbee, kila palipoandikwa duka ununua, na si kila duka nini ni duka. Sasa pia leo yako maradhi haya katika dini. Leo kuna watu akitoka aipatapo yeye hutunda tu, ameisoma kwenye gazeti, ameisoma kwenye karatasi zimerushwa barabarani, humu yule alioandika nani, imerushwa kwenye redio, humu yule alijibuo nani. Wengine laiti wawayua licha kumfuata kwa fatwa, hata kumfuata kwa nasaha ya barabara humfuati. Kwa kuwekeza ndia huwezi kumfuata, ndia ni. Sasa ni kwa sababu gani? Twaishi hala tadhaya, tumepotea. Hakuna mtu mwenye marjaia, hakuna marjaia dinia. Wewe mategemezi yako ya kidini wategemea wapi? Mahala unapoamini ni wapi? Unapotukua mwongozo wako hakuna. Leo kila mmoja tuko kwa kila, ndio utazisikia mtu mmoja hukuilia, mimi bana mmesikia kwenye redio mmeambia kitu fulani hakifai, kisha mmerudi tena mmesikia mmeambiwa kitu fulani hufaa. Sasa mfanye hiye. Namaliza kiswa changu kimoja niliwahi kuwatolea siku moja, wakati nimemalizikia. Sijui ni mwenye Said Muhammad Adnani ama nani, kuna bwana alikwenda kumuuliza swali, mwenye kitu fulani hufaa? Akamwambia hufaa. Akatoka akaenda kwa mwenye mansabu sijui, akamuuliza mwenye kitu fulani hufaa? Akamwambia haifai. Sasa kule kapata hufaa, huku kapata
haifai. Akarudi tena kwa kule kupata alipopata hufaa, akamwambia mwenye, mimi lakini mmekwenda kwa mtu fulani ameniambia hufaa, na mmekuja kwako umeniambia haifai. Sasa mimi nimechanganyikiwa, la sawa ndipo vipi ni? Akamwambia utabaki maisha yako kutachanganyikiwa, kwa sababu ikiwa kila utakao kumuona utamuuliza, kila mtu atakujibu kulingana na nini. Maana sasa mfano wewe ukia kwangu mimi nitakwambia mathalan jambo fulani ni halali kwa mujibu wa madhhabi yangu, hata utakwenda kwa madhhabi mengine atamuuliza, atakwambia halifai kwa mujibu wa madhhabi yake. Utakwenda kwa watatu atakwambia makruh kwa mujibu wa madhhabi yake. Kisha wewe utaketa na sijui mfanye nini, maana wewe hujui madhhabi gani. Unajua maana yake? Ben nani bwana? Wewe wamfuata nani? Ni maana tuko kwenye Uislamu, marjaia yako nani? Wewe ni Imam Shafi'i ni nani? Kwa hivyo watinu anfusakum, kwanza jijua wewe ni nani, utajua mwongozo wangu nitatoka kwa nani na fatawa zangu zitakwenda vipi. Mimi unena mara nyingi unistaajabisha, utasikia watu hapa wote unena neno ambayo Imam Shafi'i hayakubali yote yale yanayonena. Kisha kila mtu kimuuliza atakwambia si Shafi'i. Shafi'i wewe mbona hita sampuli hii jamani? Hii ni kukosa mwelekeo, kukosa marjaia dinia. Nini marjaia yako wewe? Wafqalidi nani, wamfuata nani? Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina yastami'una. Kuna maswali mawili yamekuja mafupi. Huyu wa kwanza asema, ni nini mtazamo wa Qur'ani kuhusu mubalighina kuachisha watoto kusoma skuli kwa sababu ya tabligh? Pili, mbona mubalighina wapenda kufanya tablighi nje ya makazi yao, ila hali kwao matatizo tele kunao? Kuna falsafa gani ndani yake ya kutoka yao wakaenda kwingine? Taban, kuhusu suala la kwanza, ni mtazamo kwa namna ninavyofahamu Uislamu wa makosa. Tablighi haipingani na kusoma, haipingani na kusoma. Wa ila tuondosheni iqra bismi rabbikal ladhi, tuziondosheni aya za kusoma zote katika nini, katika Qur'an. Na hii ni katika makosa makubwa wanaofanyiwa vijana hawa. Ni dhulma, yaweza kuwa ni ya kihistoria, kwa sababu kesho kijana yule atakapokufika miaka 30 40 akaja akapambana na maisha ya kihakika, yaani simandia watu wetu ikawa sasa sitela tena ni nini, ni sinema yenyewe, na ikawa si masherehe tena, sasa ni nini, mafutano. Atamlani kila aliyomsababisha kufika pale. Hili ni kuwakatia vijana umri wao. Sawa awe yule anafanya kwa nia ya ikhlas, ya aona ile dini, lakini hakuna dini ya kuwakatia vijana masomo. Hakuna dini ya kwenda na uzuka bila ya elimu. Hakuna dini hiyo. La dina liman la yaqil wala yaqilu man la ya'lam. Hakuna dini kwa mtu asokuwa na akili, na hakuwi na akili mahala pasipokuwa na elimu. Hakuna akili kiwa hakuna elimu, na hiyo inaudaiwa ni akili mahala ambapo ni gofu kwenye kitu pa elimu. Hiyo ni hawa imevaa nguo ya nini, ya akili, na yapoteza hiyo. Kwa hivyo hizi ni zitu watu watakawaziangalie vizuri sana. Na mimi na wanasihi ndugu zangu wale wanaoita mubalighina, hatutumikii umma, tuumaliza umma hivi. Twajenga jopo la wazivu, jopo la kuketi mabarazani, la jopo la watu kupita kuomba, jopo la watu kumtegemea Allah na sadakati tu za misikitini. Hii si umma unaotarajiwa kuleta mabadiliko. Hii ni nukta ya kwanza. Ama kuhusu kutoka nje, hii ni yale ndio yanena mimi, sineni ni makosa. Mtu kutoka kwenda kufanya tablighi sehemu nyingine si makosa. Na sera za maulamai wetu kutoka nyuma, kutoka wakati wa Mtume mpaka leo, zimethibitisha maulamai walikuwa wakitembea. Suala tu nitakalo kusema mimi hapa siko katika haramu na halali, aulawiyat.
Zile nilizozungumza mimi priority za tabligh ni zipi? Na Waswahili hukwambia mtu paa kwanza uzimba lake. Swali la mwisho, huyo auliza, kuna hadithi yasema kwamba kijana akipata miezi 4 matumboni, Mwenyezi Mungu hutuma malaika wakenda wakamtia ruhu, wakamwandikia umri wake, riziki yake na mwisho wakamwandikia ni mwema ule kijana au ni muovu. Huyo auliza, je, ustadhi, hadithi hii ipo? Ni sahihi si sahihi yatakabaha, lakini hadithi ipo na wanazuoni wameipokea huku na huku. Hata katika baadhi ya kutubi za Kishia iko hii hadithi. Sasa ni vipi ikiwa mtu auliza suala lingine, ashaandikiwa kutoka matumboni ni mwema ama ni muovu, pana haja gani kuwekwa pepo na moto? Nitalijibu kesho insha Allah taala kwa uzuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.